Wapi makofi yao tafadhali? Asante sana. Ashas, ame kalaba. Pena sofa set. Ame kalela o plastic teito. Neza karibia tu hapa, alafu tutaonyesha mahali mtaketi. Sindio? DJ nipe mkono wa bwana. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Inua mkono wake bwana. Ayatingisha pole pole hapa. Yesu walizunguka kona neema neema ya baba inaleta uzima neema ya baba angoo yeto wa amapiano rike na golo tana isa kakuna wa huko isa wa kota nenge ko apana kucheza na mtu kona neema wewe apana kucheza na mtu iko na neema. Neema ya baba inaleta uzima. Ate wewe. Wena mali safi chito. You go asi ate ende. Ni sawa. Asante sana. Asante sana. Thank you so much. Hiyo hao sasa au ni Ashes. Na tulisema Ashes usikae chini. Kujeni tusaidiane. Kero ngameiba asi wani. Ni mko nyando bala makuikala. Ningeo saa kake. First and foremost, I'd like to kuwakaribisha huku kwetu. Huku kwetu sasa ndio the official home. Makofi hapo wewe. Amina, makofi kwake tafadhali. Musa jirani yako muulize, oka chake ndio isike songo. Because I'm about to start MC with Kisongo because I'm of God. Kitu Kisongo. Asante sana Stella. Thank you so much. Sasa nataka tuanze. Tuanze ite. So I want to welcome Pastor Jeremiah atuombe the opening prayer. Sawa sawa. Alafu tukianza sasa ni mpaka mwisho. Sawa sawa. You'll enjoy every bit of this event. Amen. This we pray believing and trusting in Jesus name. Ambia mwenzako nimesema amen. Amen. Asante MC. Ubarikiwe. Amen. Amen. Makofi kwa mchungaji tafadhali. Thank you so much. Amen.
So put your hands together for Pastor Susan Kitunga. Karibu sana unenaji wa neno. Karibu sana. Amen. Thank you, Jesus. Paradise. Paradise, life, together with our family, we thank you and we honor you in Jesus' name. Tupigie Bwana makofi. Elako ibana yes tangina suo. Na tulimuuliza ni ya nini? Naona tumeibeta mono. Namkoja dad. Kwani ulichukua loan ya pesa ngapi? Atuya lipeni nyinyi. Pwa 2024 ina dela. Ifoto sio kete kwa mukoliai. Papa endo no si loan ya, ndio wasete loan ya mbesi ana reto iba like forever. Toa mwe kweli ni kuweka kuiba. Atuya mwe ke kuiba ninyi na andike ta security nyumu kwa gaboso. No mweva. Wapi makofi ya baba yangu tafadhali. Before kitambo kidogo, eh? Kitambo kidogo my father used to do the nini? Taekwondo. Taiko? Eh, alifunza. Na he very protective kula kwa mom. Very protective. Ginawe na the nyonge bu tunia little silly level. Tungeli. Kwa hita kibanga atustishia after that toa kinwa down knockdown eya madhe I will always protect you because I've learned to pound tukwenga la runda you before to salon pesa kwenko wame mena gani Masa kila mtu chini, kila mtu chini. Ile tuakoma ndio onde. Madhe amukulia. Poesia no es taekwondo. Huyo mwiza kuuliza. Na yule anajua taekwondo hapo. Babangu akivuka akasema hapana sijasema hivyo nimesema ni kwa taekwondo. No lata la kwa jamani. Makofi yake tafadhali. Hapa. Hayo tumeomba tukiamini. Kwa tuwezesha tuweze kumaliza the name of Jesus class but I play the might name of Jesus class Adumanyoba Mweha Adumanyoba DJ twende kazi I am the mother in law. Thanks to God. Makofi! Asante, mother in law, tike songo no ngoma anza kibeti nesa. Yes. Yes, God. Oh, yeah. Iko ngelele kesongo kinge. Oh, hapa niyo home. Makofi wewe. Asante. Angu edo alo kilote yesi kesongo nwe bati. Karibu sana Mr. Kimwilo. Asante makofi kwake tafadhali. Tumetoka wapi? Oh, makondo kuinge. Tala, mara kweti. Na kwanza mo. Karibu sana Ruto. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Kelvin. Jina ya pili tafadhali. Kelvin Kemei. Nimetoka huko kwa kina rais. Bila janituma salamu lakini pokeeni salamu yake. Andrew Sila na rafiki yake Julie. Rafiki tu. Wife to be. Mnajua sema vizuri. Wife to be. Wacha nimpe mic aweze kuwasalimia mgeni wetu. Yeah. Ni vyema sana. Ndio unaonekea tu ni ya rafiki tu.
kazi cha yoroi. Ona yema ena sili. Najua mimi kutoka ni kuje, nimekuwa hapa hivi inje. Lana alikila kuu, yani mwiwe itekudu. Kume no kitu mwe kenga kenga, wapi makofi hawa hatu. Brother in Christ. Jameni yao utawanyima kazi. Hao tena wa pastor wa kwada. Nyakwada bile chukukipu na wibe na pastor wa. Asanteni sana. Mnajita aje? Showtime. Showtime events. Kazi unafanya safi. Asanteni sana Dorita. Hata mimi sinafanya kazi mzuri. Sana. Kusupport bibi. Kazi safi sana. Asanteni sana. Angalieni. Angalieni iluku. Photographer ta kuna wa. Wese kuhithia. Luku isi sobe choni Dorita. Isa sawa. Luku safi. Eh ya soba ya kakutika kitamba ya kuitwa pamba. Kusa jirani yako mwambie pamba. Pamba. Pamba safi. Pamba safi. Tena lombe. Ajiwe, wewe mbuke naote yo. Wewe noga oyu. Ti oyu, nungu otabia selo kweza kwa matabia. Ti oyu tizawa, nungu otabia. Makopi kwa shushota fadhali. Sini kupe tutu salimie, sindio? Tende! Yuma ito ni yandela Ate mindi kumango wanga ibitu edha wa museo Maundo meo chai Chano? Chai Eo vanta iwe Yuma ito ni ngadina Kala nzimu tathoke jugwene. Ah, no, sawa. Ah, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Mama yao, luku ni safi. Pamba ya dhahabu. Huku na msichana wake kando yake. For now, I always be at the center. To mom and dad, on behalf of Victor, thank you so much. May you be blessed. These people have grace. There's something called grace and favor. So the favor and the grace that you guys have, may you be blessed, may you be honored. And Mungu to awabariki. Yet in such a house, sim chezo, nani January, uwe? Asifiwe tena. Amen. Are you happy? Yes. You are not happy? We are. Are you happy? We are. Sani? Yeah. Kama kuni andruana atanu. Inyo mwe atanu hindi? Mwe atanu kweli? No mwe ikalota mwe atanu hindi ningi na ikakoki ni babani hindi. I think... Funga funga nge Wewe Pigani yange Pigani yange DJ Nekana na Nekana himu di Awe endo Unajoni ya kichaka, soni pole pole Ya enya sembo Ini enya sembo Aya tuwepe Raila Ini metoka kwa Raila Enya sembo Ini enya sembo Kuswaya mapenzi nataka kuyeleza Ache Na leo Wewe Tinawete nikaparazi Ache Waru
kushe kwa mitandao. Wewe, ngoja kidogo, tujafika mahali. Nataka jipongeza. Ache, wewe. Nimwita yo baby. Wewe. Unanaya na baby. Oh, unimuna kipenzi. Wewe. Nimshenda kupendi. Jo, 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 by that time this lady, this princess was a young girl. She was sucking. Yeah, 1 year. 1 year old. Now you think we to a monene? You mwe ni mosel. Oh kato ege. Oh, I kapole. She said she don't need another girlfriend. And so what? What if I? What if I? All us, kuja. What if I? Watumishi wa Bwana wapakwa mafuta wa Yesu. Asante. Wow. Yes. Happy birthday, man.
them, and we said, because they have been traveling all the way from Nairobi to Kitui to Katutu, now and then, we are sending them for 2 nights at Masai Mara. Victor Nakuja. And therefore, the gifts, they are traveling with the Bonfire Adventures. And that has been the dream of my family. They want to travel with the Bonfire. And we thank God the dream has come to pass. And the gifts will be handed over to them by Mama John. Mama John. Mama John Job. We are going to Masai Mara 2 nights. Yes, Victor. Victor. Yes. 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 Victor Iishi Leo. Back after 2 nights. 2 nights. Masai Mara. Masai Mara. Masai Mara. Bonfire. Bonfire Adventures. What do you have to say? What do you have to tell the people watching? What can you tell them? The people, no, don't address Achana Adumatiaku. The people are watching. Address this one. I'm so happy. You know, thank you very much, my dear. Umefikiria kitu ya maana sana. Uja eyewitness. Victor, unasikia hiyo maneno? Yeah, on BBC. CNN. I'm actually speechless. I remember he kept asking me, when do you have your off days? I told him on 16th to 18th, and then I asked him why. Papa, I'm sure you are watching. I have off day on 10th. I know you are watching. Kwa jina lako ni kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana.